mtu ambaye anameza dawa lakini hizo dawa ni sugu, maana yake hizo dawa zinakuwa zifanye kazi. Na katika utafiti uliofanyika ilionekana kwamba wale wajawazito ambao wana tayari wako kwenye dawa 79.2% walikuwa na usugu wa dawa. Wakati wale kwa wale ambao walifanyiwa utafiti, wakati wale ambao walikuwa ni wapya 27.5% walionekana wana usugu wa dawa. Na sasa hivi 100% sana ya wamama ambao ni wajawazito na wanatumia dawa ni wale ambao tayari walikuwa wanatumia dawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzoni 100% sana walikuwa wakiwa wapata ujauzito watoto wanazaliwa na maambukizi, lakini sasa hivi maambukizi yameshuka sana kiasi kwamba mama ambaye ni mwathirika wa VVU ana uhakika wa 100% sana kwamba akiwa mjamzito mtoto wake atatoka akiwa salama. Utafiti ambao umefanyika hivi karibuni sasa kwa wajawazito, utafiti huu ulilenga kuangalia kiwango cha usugu wa dawa kwa mama wajawazito, kwa sababu ndani ya nchi hii hakuna tafiti nyingi sana ambazo zimefanyika katika eneo hilo. Na katika utafiti huu ilionekana kwamba wamama wajawazito ambao tayari wako kwenye dawa, ambao walikuwa wanatumia dawa alafu wakapata ujauzito, walikuwa na idadi kubwa sana high level ya resistance au usugu wa dawa kuliko wale ambao waligundulika kwamba wana VVU pale ambapo walipata ujauzito. Sasa hii inamaanisha nini? Tunajua kwamba mojawapo ya achievement au mafanikio makubwa yaliyopatikana katika hii nchi ni kupunguza kupunguza kiwango cha maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ambako sasa hivi Tanzania yuko kwenye 11%, lakini katika baadhi ya mikoa kiwango hichi kimeenda mpaka chini ya 2%. Kwa mfano katika mikoa ambayo MDH ina support, mkoa wa Dar es Salaam, Kagera, Tabora na Geita, chini ya 2% ya watoto wanapata maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ambacho ni kiwango cha chini kabisa. Lakini tunajua katika mapambano haya lengo kubwa sana ni kufikia angalau chini ya 1%. Kutokana na utafiti huu, MDH imeandaa forum au mkutano mdogo ndani ya mkutano wa THS wa kuchangia mada au kufanya discussion na wanasayansi ili kuangalia ni jinsi gani kipimo cha HIV drug resistance kinaweza kikafanyika on routine basis, kwa Kiswahili nadhani ni mara kwa mara, hasa kwa sio kwa wamama wajawazito tu, kwa watu wote ambao wanaanza matibabu ya VVU. Tunafahamu kwamba gharama za kupima usugu wa dawa ni kubwa sana, na ndio maana haijawekwa kama standard kwa kila mtu ambaye anaanza matibabu. Lakini tunafikiria kwamba kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau inaweza ikawa implemented in a sense kwamba kila mtu anayeanza dawa, lakini hasa wajawazito, anapima usugu. Faida za kupima usugu wa dawa ni nini? Ukipima usugu wa dawa ni rahisi kujua dawa gani inafanya kazi. Ukishajua kwamba hii dawa ifanye kazi, kuna mbadala ambao utampa mtu kutegemea na hali yake ya matibabu. Hasara za kutopima usugu wa dawa ni kwamba mtu anaweza kawa anatumia dawa lakini ile virusi havifubai. Na kama virusi havifubai, maana yake ni kwamba matibabu yale hayafanyi kazi. Kwenye HIV ni watu wengi wanaweza kawa hawajui, lakini Watanzania wengi wana experience na usugu wa dawa, sasa kwenye dawa za malaria.